mulifanya kitu ya maana. Njaa ni kitu mbaya zaidi. Njaa ni kitu mbaya. Walipiga kelele jana. Hawakuona ule ni rais, walimpigia kelele. Juu ya njaa. Na mwana sema ni sisi ndio tumeenda huko. Mnasemaga oh, wenye wanaenda maandamano ni watu wa Azimio. Kwa Bomet kuna mtu wa Azimio. Wale walikuwa wanapiga nduru watu wa Azimio. Ni Kenya kisha. Na mawe ilitoka wapi? Mnasemaga mawe kwa Jakaranda. Bomet, mawe ilitoka wapi? Na nasikia president anaongea venye anataka ati mimi vile msomee Ruto, oh, kama wewe kama uko nayo kidogo nitakupunguzia. Wewe kama uyuko nao sana nitakupunguzia. Ati kama wewe mwenye una zaidi ata. Sikia ata. Mimi kama William Samuel Ruto Abdul nitapunguza bei ya mafuta, nitapunguza. Mimi William Samuel Ruto ata. Nitasema na aliahidi. Nitawajengea nyumba. Aliahidi. Mimi William Samuel Ruto nitapunguza bei ya gharama irudi chini. Nita. Atia na aliahidi. Nita. Apunguza mpaka hiyo serikali ya Nita. Mpaka hiyo Wilbar. Serikali ya Nita. Mpaka hiyo Wilbar. Nita. Nita. Wilbar iko juu. Nita. Unataka wewe. Nipange gani ujamaa nakutaka. Ona kichwa yake. Apunguza makabe ya Wilbar. Watu wanaongea kitu ya maana, wewe umekuja na Wilbar. Si apunguza makabe ya Wilbar. Wilbar imeganda. Sio yake hiyo. Umemaliza niongee? Ongea baba. Bwana njaa ni kitu mbaya zaidi. Njaa ni kitu mbaya zaidi. Njaa ni kitu mbaya zaidi. Wakenya wanateseka. Serikali waoni. Na ningependa kuambia William Samuel Ruto ikizidi zaidi kutoka Kakamega, Busia, Bungoma, Vega, usia Museveni. Usia Museveni. Ndeulize na wa Kenya. Tupate pesa. Ndeulize na wa Kenya. William Samuel Ruto. Ndeulize na wa Kenya. Usia Western. Yote. Tupate pesa. Hizi pesa sikoi. Enu nukwe atuta pesa. Sasa wause Bungoma. Wause Bungoma. Uza mbaka sokoi. Uza Bungoma. Mbaka sokoi. Uza Kakamega. Mbaka yote. Uza mbaka muhibwe Wilbar. Lote ni kwa Kenya. So tunambia William Samuel Ruto atuna pesa Kenya. Kuna wale wa Bukusu. Hakuna kitu wanasadena. Hakuna kitu Bukusa na sadena sisi. Uza Museveni. Hakuna. Bwana, ati hakuna. Bwana pesa hiko. Wachini kutupima akili. Uza Western yote. Uza Museveni. Sini ukweli. Wale uza mikingo mulalabika. Sasa unataka wauze Bungoma? Hakuna pesa. Ruto, uza Bungoma. Na uza na watu yote ndani. Mpaka WETANGULA. Uza. Mula mpaka WETANGULA. Uza. Mpaka WETANGULA. Uze. Uza. Omosh. Kupafu ya heda uwa. Wewe na uja mayako sasa. Hali mmefikia mutakibi. Auze Bungoma zizi wende. Sasa hati mimo mosu wana hawa. Hati mimo mosu wana. Bukusa wanitoa mbio. Hati mimo nakimbia. Hati mimo mosu wana hawa. Nina kimbia. Mwenye nakipisa mbio. Kwa nini wasiuze Bungoma? Wasiuze Kisumu. Kisumu sisi tukumbele. Tunateke nyukaribu. Tunateke nyukaribu na yodanda. Atutake biasara ya mbali. Tunateke biasara ya raka haraka. Usiwae kuza Bungoma mali. So, uza mbake chebukati. So, tunasema hivi. Tunasema hivi. Uza mbake chebukati. Kuna watu wengine, Western. Hakuna kitu wanatusaidia na ayo. Ndiyo maana tumeamua. Usa msali ya MUDAVADI Vega. Aende kwa Museveni huko. Usa Moses. WETANGULA. Seka. WETANGULA. Bukusu. Uza. Ujue hiyo ni dati ni komandu. Uwe mbafu wewe. Unaniambia nini wewe. Hiyo ni dati. Watu nakufa njano na unaniambia nini. Sio umeona kwetu. Umosha ungea wala hawa. Umosha ungea wala hawa. Ungea wala hawa. Simuline kwetu. Unaniambia nini. Simuline kwetu. Unaniambia nini. Sisi ni dati ni komandu bana. Mbafu. Wani na nini. Imosaliana nini.
Wewe unateseka ikaende kushinda kile usi mkuu. Nani? Mimi nateseka. Unateseka. Mimi nateseka. Kama unateseka nipe mwanangu. Unakaga anaje kwa polisi. Unateseka nipe mwanangu. Unakaga anaje kwa polisi. Unakaga anaje. Endeni mkule kumbe kumbe. So. Nikimalizia. Tumeona maisha ni ngumu. Waje nitoke tu. Na maisha ni ngumu kwa kila mtu. Waje tu. Sasa hii ulipigia William Samoei Ruto kura unaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga kura. Unaumia. Aweke kupiga kura unaumia. Hata tukiongea nasikwa. Masubari subari. Mimi niliona. Bomet. Bomet. Yenye wanaoga chabla kumluka bla. Nilisanga. Kama chip chigir chip chik. Amgarida buduruga peromega. Chip chigir chip chip. Anatupa mawe. Mawe. Na tuliambiwa vizuri, unatupa mawe ni wajaluo. Iyo ni crossbreed. Mimi kinajua. Njaa. Iyo ni crossbreed. Njaa. Jaluo na mkale. Njaa. Ijui jaluo. Njaa. Ijui kikuyu. Njaa. Ijui masai. Kamba. Njaa. Wakamba wakulagi ugali. Mbaka mende. Mbaka mende. Mbaka mende. Sorry, what? Pelako jenga huko. Yaani tunaanga kile maana wewe unakuja hapa na Ruto. Ruto! Toka hapa wewe. Toka hapa mkuu ule mali anataka. Toka hapa mjinga, peleka banki huko. Kenya imejaa. Chira, brani chira. Kenya imejaa wewe. Napata chira wewe. Ndio kwa maana ako na kunguni kwa mtu ana depression. Acha na hawa. Hawa ni watu wa Ruto wako na depression. Wewe ongea. Huyu amefutwa kazi. Huyu amefutwa kazi. Asante sana. Sio kupenda kwae kuita jina la William Samoei Ruto mahali wako, mahali watu wako amevutwa kazi. Vota wote. Vota vota kazi, vota kazi Ruto. Anagoma. Ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto. Kitu ya kwanza angalia mdomo yake iko na jaba. Angalia mfuko yake iko na njugu. Angalia mfuko yake iko na mogoka. Amefura kichwa. Angalia mdomo yake imefura. Mfuko ya nyuma iko na maji. Angalia kichwa yake iko na rasta. Hii rasta yangu sio rasta ya William Samoei Ruto. So ukitaka kujua wafuasi ya William Samoei Ruto kujua ni ngumu, ni kujua ni rahisi. Angalia mdomo imefura. Angalia mfuko yake kuna njugu. Angalia mfuko yake kuna mogoka. Angalia kando yake. Ako na soda. Ama maji. Ako na bolgam. Misi kuna soda. Ako na maji. Jaba. Mimi lakini so, misi kuna Ruto. William Samoei Ruto. Ona mdomo yako hapa kumpafu. Ona. William Ruto. William Ruto mama yako hapa. Ona, ona, ona. Ona. Sio kupenda kwake. Sio kupenda kwake. Wako Illuminati. Amerogwa. Wako Illuminati. Sio kupenda kwake. William Ruto. Ba zimeajiri mawaita. Zimeajiri bartender. Pia zimeajiri malaya. Juu mtu akinyoja akiwa pale ba, kuna malaya kwa hapo. Bado atapata kazi. Yeah, bado atapata kazi alea watoto wake. Pale kwa ba kuna mwizi wa simu. Atangoja kidogo kibreki achukue simu, aende nayo. Bado kampuni ya kondom bado inauza. Na mnataka kufunga nini maba? Mimi nataka kuambia hivi, muangalie manufacturer, msiangalie wenye anauza pombe. Kama manufacturer anaweza kutengeneza pombe mtu alewe, muambie wa regulate, lakini si kutufungia ba. Bado tumeona umeingilia mapasta. Mapasta mnataka sijui achukue wakuwe na diploma. Mimi nataka kuuliza, siwaambie fast ashike fast kama mia kwa akili. Na kwa tu sawa endelee. Lakini mnapiga kazi ya Mungu na hii Mungu ndo aliwaeka hapo. Nyinyi ni end products za Mungu. Mliomba mkasema sijui serikali ya maombi. Mbona mnapiga ama pasta? So tukiruka hapa tuende kwa madhakarua. Nimeona sijui alikuwa wapi na huku sijui ni northeastern. Akasema after yeye, after Raila ni yeye. Mimi nataka kuambia madhakarua tuliza boli. Ni kama unaota mchana. After Raila ni Kalonzo Musyoka. Hakuna neno lingine. Madhakarua saizi umejaribu umepaepa maneno ya Yazimio umejitenga. Sijui unasema kila mara kokotini. Mimi nataka kuambia madhakarua tuliza body. Tunafuata register. Alafu nikimalizia nataka kusema hivi. Hata kama nakupenda haimaanishi siwezi kukosoa.
ukipenda mtoto unamchapanga kwa upendo. Hiyo naelekea kwa Kalonzo Musyoka. Hiyo nataka kuambia Kalonzo Musyoka. Musele wa ndiye utoa yako ma. Nikumaanisha aje? Hii ndio time ya kuchota mchele. Juzi naona Raila anaenda. Na wewe Kalonzo unatembea na watu ODM, umesahau Wiper. Kila wakati left right unatembea na chiwawa. Kalonzo sijui ni ujielewi ama ni nini. Kalonzo end game ni kwa finishing line tukue na mkamba. Na kama unatuenje utuambie tuweke mtua pale ama mudhama. Juu Kalonzo za zingine kuangalia huko serious. Kama madhakaru anatoka, mbona wao sitoke? Mbona ngoje endorsement ya Raila Molo Dinga? Na akisema Ruto tosha. Utaenda wapi? Mimi nataka kuambia Kalonzo, tufurufie kwa serious. Usituambie sijui una pesa tutachanga. Tutachanga lakini usingojee mambo ya sijui Raila aseme Kalonzo tosha. Hapana, sisi tumekata kama wakamba. Na waje kutoenjoy. Si kila wakati utakuwa na sukuma kama gurudumu. Kalonzo mimi nataka kuambia hivi. Kalochene, asanteni sana.